Masiki, masiki,
Kiba. Oh,
Yeah.
Ahí, bueno, para que así, y el mes de internet da así una jornada. Thank you.
Aleluya.
Itu cuma Bapak Arus yang terima maaf. Namun Bapak Arus yang terima maaf. Yang masih hari lalu aku Bapak Bapak
Ya, rata jaisa. Ya.
raha lafakamba demwana demwana raha kutambira demwana raha bojibo ajambowori aliasi jibo raha waele dans la marco technologie Manu bidu gawe makatilo nao yanu na mwishi yao na mnaikao na hile zungu za zia ama hati kusudi hatu chari umika ni mapicha ikawu wande mabwa na harusi wahima pamoja na ala harusi wa hosu kwa leo amanga mwona ufundu watu mesiwe kamardino hawonti ngono toi kamardini bakari wende areha nya uliwende mbaba ama hadungwa ni ala nlama asaidi na raisi wairambao agiba hadungwa ne bwana harusi wae Wapi mwisho wao? Wapi mwisho wao? Ha? Jelewa. Raha kwa noishia kwa noishia temikiru mjadisiyo unia uniarwane ya buto ato Kambia fena nungo yu? Amande ili kawo mungu elekari kwa mweja mwakizi mbeli Wahe Emila Ne Ada Ya Henti Ya Komor Mungu Naam, ngakaribisha mkalimani ya jera ngefungusha kabla raruja mkaribisha ngabo kameza potea hata hapa saka Jafar sana wengi raharija ngike mkalimani ngabo kame ya mama Fatima hazini porao pauzi ya kasim hata hapa saka chashinda ya Iparisa shelehe ni mriga badili ya jia mniki abo rikamsaha ri Kamtaha heni mrujao kwa mjokwenda hula bwana harusi nende bwana harusi ngondo bala mabidina ndiye anze ngarni kwa mkalimani Bismillahirrahmanirrahim Kagara ke shar ni sadri kasir amli wa hulul ni hukuda tmina lisan ya fakha Fezi Jago jitukufu Rahul Shaban Rajibiwa Kenam nakunde letarlarim. Rigisa hainam rajibu. Sena rigisa swam. Ebenga pasikandar mwane lukaya. Hainam anadamu. Rum zaba. Rum lawo. Hainam nabar shukuhao. Leono siku kao. Mbaltamwe hanadia. Muhammed ndohoma. Wamdohoma hali.
ikawo ili anazuna ba insha katunda azidda nako na mshukuru yao mnyezi mungu na mtuma na mshukuru yani ni wanu majuha arumaze nga nitukufu ili mahaja bijeri ifanye shuli nungu nijelia na asili loba anu nana wachoba nikana mwishu nilitimizu mungu ya sitele fitina lende hule nasi kamwa bendi ebenge mama yunda oma oyi kumda oma hali nana wafunga babahi mfunga nadahe mwavani shati kadhani wabena kaya shaye omo sha babahe kahundulia kwa babahe mbabahe mbabahe mahundunjini ebenge yesu kalewa unu uzade wa kheri mnyezi mungu nijelia ya kena moo atimize ndola inu sinai peke mwa jelia ndola inu sinu ya mbali uli chaka zana chaka kana mba hae almarhumu hamdani mhoma mungu na msamiye wa nalio wana mbrika hapa kisho ndola inu sha heba hati mwa jelia afayesha kahanza haa harigeshu kesha hae mnyezi mungu hajelia hafanyezi yae habe hawali mahali wa hali wa usufi ili haja alola ya mshewoi haja ambayo kayava ni mwana mayakaza lazima ni barenge nilunge ni mwana mahali hasanganiha na mwana darweshi ikawa wando wa baba waishu nilinu nana mwishoni Hukini dunia. Aremo, aremo. Nana, sedin mani. Aremo. Kama lama. Kama kwa nama emu njeyo na huu. Nihalo na mami na balasi. Kali ya kina lana abu kwa na mojo. Aremo. Kame ngeye, wani parabani leno. Ahuja, wazima ni mjomba hao mwenye ahamada. Wahamada haa, wahamada mshangama wale mjomba wazima lewa jomba wale yabwe kawo atuwa mweka mwabende isha uwe mtana ikawa wayo mchishe hizo ukawa bali ya mwalimu wame na gena wanu mbana jawezi ya mwumonoza finalinali tali nge mwalimu waka uzina jawezi ya mwumu Afrika bana habati wono nana asmani ani chani ndo mpaka si jua shukitwa jua ni ndema si jua ni ndema shura ba ya mwali wa ndani pasanga ni ha dawe da hola da haka ya ohanduza se da hamada warabi ya mabeli kwa gajida akaya da namina yo hamwe na mnaidu shanga ndo ya mpaka si chayu ambao mhutwa sana Mengele henna mnaikawu Lo mwalimu Wahali Fatima nefa miyai Fatima nefa mi Yamu ya hamada Randa umera mwashi wapakishe shano Kamdoshi shaba Abo ekamu haishena mnaishano Abo mnudo kontrole maute Nudo kahuta Washi hantila lijuu Mwamera ndaru Wabashia mwada Adimu edayu Dawawu Kongiri dunia ni ukuleba dala ya Maradona. Kuleba dala ya Maradona. Mwada hali omgiri dunia ni. Halafu wone wa baba. Nyane mjoba mwono. Abdubakari mwabara abdubakari aleka nyuzina. Hali zino shukwa lele hafuraha. Afkale na bakasa mzima henda mwani. Na henda shote na hini. Kumeje sikandani mwambie nukaya. Ni wamwini nani? Na mwishu kaza na bekala Panu wali mwine jawabu wamwini nani? Kandawa wano ufanyo hudaluwa wakaya Kwa wamwini nani? Mawana kawo uzahakaya Hadisena Kwa wamwini nani? Wawunu mwini nani? Ebekaye Wali nika Isimu kuna kajiru mbihinde yukaya Insha Allah ta'ala Ikani horobo tinasibo joka na waka mwabende Kama jini hiza
بجري جميع يفعل تنجيش اللي كان قابلنا إن شاء الله تعالى لو لفهم ولا أنا ما يفهم يم منام إلو فما منامش يجي قارن واتم ولان رامو رام تيجي رام منامش رام رام يجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبانو إسمان الأطفال وجوجا ورجال جامد كذاو وزي تبرة إن شاء الله تعالى لله تعالى Shalom, Marekis, Mamla Kazahi, any project when Harusi would take a leo, when Harusi Nobani, and they are Zihe, when Harusi would touch you.